Asante sana. Bwana barikiwe. Mungu ni mwema. Leo ibada imeenda mapema sana. Tungekaa mpaka saa 10. Si ndio? Asante sana. Semeni haleluya. Kwa hivyo wakati umeruka. Naona ni 15 minutes to noon. Tutajaribu sana tuwe on time. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mkuu na uweza yote na wala hakuna Mungu kama wewe. Tazama, ni wakati mwingine umetujalia wema ili tuweze kuwa hapa, tuko hai, tunakushukuru. Sisi ni washindi na tuna communion na wewe ambaye ni Mungu, uko hapa katikati yetu. Wacha baraka yako tuione na kuinuliwa na wewe. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Asante sana.
Kwa hivyo usiku hii ya leo, tutaweza kuangalia the victory in praise. There is a victory in praise that God has ordained for all of us. Kunayo baraka nyingi sana ambayo tutaipata kwa kumsifu Mungu tu. It's a wonderful thing that the Lord created you an ant mount, kitu cha mchanga. And it is quite marvelous if you can know that he is looking at you. He is watching you. He is taking care of you. Amen. Ni jambo la kushangaza kwamba Mungu aliumba kitu cha mchanga wewe. Na ni jambo pia la kushangaza zaidi kujua ya kwamba Mungu anakuangalia na anakupenda.